Nilikuwa sijafunga hapa. Ndio kazi yako hiyo mke wangu. Ndio kazi yako hiyo. Uwanja uwanja tu na huu. Sasa, mimi naenda kwa Sheikh Ramadan na itakapofika muda wa swala, nitakufikia msikitini kusali. Sawa? I'm going to go to the house. Nataka niongee naye mapema ili baadaye niende msikitini kusali. Ndio hivi uwe poa. Wewe tengeneze mama, kazi yako bwana. Ndio nilikuoa. Nyinyi ndio pambo letu. Pambo la ndani. Nasra. Hayo ndio poa. Haya baby. Hodi. Hodi kwa Sheikh Ramadan. Karibu, karibu. Asante, asante. Sheikh Ramadan afikia tu hiyo kumfukuza mke tikisa hazai. Wakati anayetoa matunda ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nikaona kwamba sio swala jema, ni heri nije nikuone mwenyewe ili nijue kwamba kipi kinaendelea. Nakumbuka kwamba tushao kuongea nikakuonyesha hali halisi ilivyo. Na sina mengi ambayo umenileta hapa, huu ndio ujio wangu nimekuja hapa. Sawa sheikh wangu. Sawa. Mimi nimesoma ndugura vizuri na kutokana na hiyo ripoti mimi naweza sema kwamba labda ya kuna kitu labda anataka kunitengenezea yeye tu, lakini mimi ninachokiongea nipo sahihi, nipo sahihi. Unajua shehe wangu, kuna kitu nataka nikuulize hivi. Kwa kupata mtoto, sawa, mimi najua mwanamke akitaka kupata mimba, najua ni kazi ya mwanaume na mwanamke, yaani mke na mume, hiyo najua ndio shughuli yao. Na hapo Mwenyezi Mungu anajaza kabisa neema zake. Ni kweli, unajua upatikanaji wa mtoto ni shughuli ya mke na mume kitandani. Lakini pia ndugu yangu, japokuwa ni shughuli ya mke na mume, usisahau dua kama ni muhimu. Dua. Yes. Na anachokushauri mkeo, anakushauri kitu sahihi sana. Na wala sijaona kosa upande wake. Na ni kitu ambacho tulitakiwa kumsupport mkeo. Kwa hiyo, kama unaweza kumfukuza mkeo ndugu yangu, ningekuomba achana nayo. Tuna sahau kabisa. Sawa. Hebu angalia, kwani mimi kwenye ndoa yangu nina mtoto? Lakini ndio ina furaha. Tuna amani na mke wangu. Ustazi, samahani, utanisamehe kwa hiyo. Unaona? Maana hivi nikuulize swali. Hivi wewe katika ndoa yako una miaka mingapi? Si hapo juzi ndo umechukua mwanamke wako. Umeunga ndoa hiyo juzi hapo. Mimi nina miaka 7 sasa. Miaka 7. Sio. Alafu miaka 7 yote kabisa ndio nikabaki bila mtoto kabisa ndani. Upweke ndani ya nyumba. Upweke.
yake. Alafu angalia kitu kingine tusipomzidishia tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sababu yake kutuleta hapa duniani. Sawa? Ana sababu. Sio kwa bure tusije tu kukaa kula na kunyama hamna. Ana sababu inabidi tuzae matunda. Sasa hivi kama tutakiangalia hivi, mimi lazima nitimue. Mimi siwezi kabisa kuyosha wao. No. Hamna siwezi kabisa, siwezi hata. Yaani hata nini tokee. Hilo mimi nimeshamaliza. Sawa? Unajua kwamba watu wengi walisema kichwa cha mtu ndio serikali yake. Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu shida yangu na sina mengine ya kuongeza ndio hayo. Ngati ni kuache. Sawa, lakini kuna haraka. Kuna hamna. Nimekwambia leo Ijumaa. Nataka ni nachotani nikajiandae niende msikitini kwa. Sawa basi mimi mara moja na mimi ndio nitakapata bafu hapa mimi mmoja kwa mmoja nifikie. Haya inshallah. Haya inshallah. Inshallah. Taonana na shiamu. Okay asante. Na okay. Uwe safari njema. Haya na noma. Okay right. Ndio vile kama yeye anikwambia. Yaani kila kitu anachomwambia hasikii. Yaani nimechoka kabisa, yaani sina amani kwenye ndoa yangu. Nimeshamwambia twende kwa shehe basi atusomee, labda matatizo yetu yataisha, hapendi. Yaani nimechoka. Yaani sasa hivi maamuzi yangu tu basi nitoke, nimuache basi awe mwanamke mwingine. Aishi na amani, maana nimechoka kile ninachofanya kwake, yaani akisikii. Fatuma. Mimi ningekushauri tu. Uwe cha kufanya hapa ni wewe kwenda kwa shehe. Achana na mambo ya mume wako kusema yeye ataenda. Wewe ndio umeona hangaika. Mwalimu ataneka kitu gani? Wewe ndio unahangaika. Wewe jitahidi, mwanamke anaga na jiamini. Ujiamini kwanza kivyako, kwanza wewe peke yako. Unajiamini, wewe peke unatoka unaenda kwa shehe. Hata kusomea dua, Mwenyezi Mungu atajalia tu na utazaa. Unayosema ni kweli. Ila laiti ungejua ninavyoteseka mwezio. Mi najua yote. Lakini mapanguza machozi, Mwenyezi Mungu ndiye anapanguza machozi yake. Haya shoga yangu maji shaka sana. Akija, hakinikosa. Pongwa. Ah, shosti kwa heri. Peleka naanzia shoga yangu. Ah, sasa usijali. Haya, karibu tena. Asante kwa herini. Haya. Karibu nyumbani. Asante. Karibia nyumbani, jisikia kwa nyumbani. Shukrani. Shehe, mimi nimekuja hapa. Nimekuja hapa mimi na shida. Nataka unisaidie kwenye ndoa yangu. Mimi na mume wangu tunagombana kila siku kwa sababu ya mtoto. Ndio nimekuja unisaidie kwa dua, Mwenyezi Mungu anijalie. Labda itawezekana nipate mtoto, nisomee angalau dua, Mwenyezi Mungu anijalie. Inshallah, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Maana kwanza ni jambo la maana sana kufika nyumbani kuweza kuelewa shida yako hiyo, kwa kuwa huyu ni binadamu na yote anapanga na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenye kumtukupana mtoto ni Mwenyezi Mungu na mwenye kumana mtoto ni Mwenyezi Mungu. Usijali, inshallah tutamlilia Mwenyezi Mungu kwa dua ili atukubalie maombi yetu. Mungu kitaje ku rota ile bakuli ya maji pale na kikombe pale kwenye mabati pale.
Nami shalo naona dua yetu mnaweza kuandika. Kwa hiyo kabla ya kusoma kwanza dua yetu naweza kuitumia kwenye maji. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الرحمن الرحيم سبحان ذي الجبار سبحان رؤوف رحيم سبحان غفور رحيم سبحان قريب الحكيم سبحان قوي الوافي سبحان لطيف الخبير سبحان صمد المعبود سبحان رقيب الحفيظ سبحان دائم القائم سبحان محي الموت سبحان حي القيوم سبحان خالق البارئ العليم العظيم سبحان وسبحان واحد الاحد سبحان مؤمن مهيمن سبحان حاسب الشهيد سبحان اول القديم سبحان اول الاخر سبحان ظاهر الباطن سبحان الكبير المتعالي سبحان قدر الحديث سبحان قدر الحديث سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العرش العظيم سبحان رب الاعلى سبحان برهان سلطان سبحان السميع واحد القهار برحمتك ارحم الراحمين اللهم Fatma, tumefanya vipimo. Na vipimo vimetupa majibu. Kwanza, first of all, acha mnisema kwamba ongeeni sana. Maana Bi Fatma sasa ni mjamzito. Wow. Yeah. Ila pia kutokana na sayansi ama kutokana pia na ushauri wa kiafya pindi mwanamke anapokuwa mjamzito, kwanza ni mtu ambaye unatakiwa kumpusha mbali na kitu ambacho kinaitwa stress. Yaani hakikisha kwamba mkeo hana stress yoyote ile. Maana katika hali ambayo anayo sasa hivi, ikiwa anaweza kujikuta yupo katika swala lile ama katika hali hiyo ya stress, inaweza kumpelekea labda kuparalyze, kupatwa na mshtuko ghafla alafu akaparalyze, ikamharibia maisha kabisa moja kwa moja. By the way, usikose kuwa nampa matunda. Matunda, maembe, machungwa,
ya hiyo inasaidia kuimarisha afya ya mtoto tumboni. Atakiwa kufanya kazi zile ngumu sana, kazi nzito nzito sana. Sawa. Lakini pia awe ni mwepesi wa kufanya mazoezi. Hiyo inachangamsha mtoto, inamtutua mtoto tumboni na kumpa nguvu. Na nitapenda sana bwana Ramadhani ikiwa utazingatia ushauri huu. Sawa dokta. Kwanza niseme asante sana kwa msaada wako ambao umetusaidia kwa muda huu. Sema Mwenyezi Mungu akubariki leo pia katika kazi yako. Asante. Hilo ni jukumu langu. Ni Fatima. Okay. Nashukuru sana, sisi tunakuacha mara moja. Asante. Naona familia inapendeza. Asante, karibuni sana. Okay, asante. Karibuni. Ni Fatima. Karibu sana tena kwenye ofisi zetu. Asante. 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 Ni Fatima. Jamani. Na nani anaanza kumlindia hapo? Haya. Asante sana. Sasa karibuni. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Niambi. Acha niwe na furaha mtoto wa Sakina mimi, maana kila siku ilikuwa machozi kwangu, shida kwangu, lakini sasa hivi shosta, nimesahau maumivu bibi. Buyu mzangu. Ndio naongoja yo. Niko ubuyu ngani kutoka kiti kwanza nitika chini. Yaani fanya fast usikilize. Mimi nakwambia shosti, dua nilizoomba, kusali nilivyosali, hata mizuka kukumbuka. Mwenyezi Mungu kanijibu shosti. Mimi nikwambia tumezuna. Najua acha nalo huko mawazo ya nini, ya nini, ya nini ndoko wapi? Yaani siamini ndugu yangu. Nahisi kama vile ndoto. Ndoto? Hey, ndoto gani? Mimi najua kila siku na maneno. Sasa hivi mambo ya maneno sijui vilio vimekwisha. Dua niliyoiomba Mwenyezi Mungu kanijalia. Kweli. Sasa hivi mwezio mimi hapa naye kwambia na mimba shosi. Una mimba? Na mimba shosi. Hey. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu kajalia. Sisi nakajalia shoga yangu. Zile dua nilizokuwa ninaziomba, ile sala nilokuwa ninasali kila siku Mwenyezi Mungu kanirahisishia mimi. Tena ni ukweli. Mbona watanikoma? Yeah, man.
Hujaenda chochote? Chakula nimeshaandaa kikombe yangu. Sasa mbona niletee kwanza msafu nisome kidogo hapo ndio chakula. Unajua neno la Mwenyezi Mungu kwanza chakula baadaye. Haya mama. Thank you.
Thank you.